limesemwa tayari, tafadhali usilirudie. Dadangu, wewe ni wa Kwale? Haya, huyu ndio mwakilishi wa pili wa Kwale. Haya, sema basi. Hodi mhoe. Kwa majina ninaitwa Binti Musa Ganzala. Mimi ni youth chair wa youth Matuga sub county. Niko na point zangu nataka kuzungumza. Mheshimiwa baba Raila, nashukuru leo hii nimeweza kukuona. Na hii yote ni juhudi ya mama yetu Zulea kule Kwale. Sisi hatuja kusahau na wala hatuta kusahau. Twaomba kama youth uchaguzi wa ODM uwe, ili kwa sababu ma youth wengine kama mimi wapate nafasi za kukutana na wewe. Kuko watu ambao wanapenda ODM kule chini, lakini hatuna uwezo kwa sababu timu ni za zamani kwa zamani. Hatujulikani, twapenda chama lakini hatuonekani. Kwa hiyo tunataka uchaguzi Kwale uwepo. Hata tena usiairishwe hiyo tarehe iliyopangwa. Haya, asante sana. Tumefunga. Chengine pia ningependa kumuomba baba. Tunajua kwa unaenda safari ya AU. Tunajua utakuwa mbali, lakini tunaomba uweze kuendelea kututetea kule Kwale kwa sababu ya mashamba yetu. Sisi jicho letu Kwale ni wewe baba. Sisi tuna imani na wewe. Na pia tunaomba kwa sababu uko karibu na Rais Ruto, uweze kuongea naye kule Kwale, kuna nafasi za ma MCA waliotolewa na court. Sasa tunaomba msukume Ruto aweze kuchagua makomishna ili zile nafasi ziweze kujazwa. Asante. Haya. Shukran sana wote ambao mmetoa semi zenu. Nataka niwahakikishie kwamba sisi kama viongozi wa chama hapa mbele tunanukuu kila kitu ambacho kinasemwa, na kwa sababu sisi wote ni wa familia moja, hatungependa kwamba mkutano huu